customer. Yes. Mimi nakwambia mimi kama kinudia. Mimi ndio the best barber in Tanzania. Eh? Watu wengi wamekuja hapa hivi tio, wanafungua fungua manini zao hapa hivi. Wamefunga wote. Mimi ndio nimebaki huko. I'm the best. You're the best. Hmm? Ndio nakuamini. Eh, kinyozi. Ah, ndogo. Ofiti. Niaje bro. Kabisa manzi nataka uni. Ninyonyo. Nikutengeneze nywele? Eh, bana. Haina shida ndio ile sasa. Utangoja kwanza at least nimalizie huu customer wangu, alafu nikunyoe. Sawa? Lakini sikai sana. Ha? Usiku supposed to karibu kumalizia. Nikwenda karibu kumalizia but bado ujue, bado kuna wengine nje bado. Kuna line. Sawa. Acha ningoje basi. Hawe ngoja tusikue na haraka. Sawa. Sasa unasikia customer? Mimi nakwambia hapa kwa mpaka line watu wanapanga line. I'm the best. I know. Kwa maana kujanga hapa. Watu lazima mkuwe smart bwana nisipowashughulikia. Ndio. Eh, mambo itaharibika. Ni kweli. Eh, kinyozi. Eh, bwana unanyoa kitu na kichana hadi bwana. Simalizie haraka bwana. Ndio tulia, lazima upange line. Huyu kijana amelipa pesa nzuri sana. Lazima nimshughulikie kwenye nafaa. Ngoja. Huyu la na amenyolewa huko. Leo mimi nikasoma kwa kila siku. Unashughulikia customer wako wa kwanza wa kila siku bwana. Ndio pesa hayagandaji customer wa kila siku, sawa? Huyu customer amepewa pesa nzuri sana. Wata ngare pia yeye. Mwache nikwambie. Mimi niko na mkutano saizi town. Na nafaa kuwa nimekimbia ninyolewe. Kwa hivyo ni either umnyoe ninyoe kwanza ama niende. Usiende ndio. Wewe ngoja tu kidogo na kunyoa. Relax tu kidogo, sawa? Warakisha bana, warakisha bana. Masa poteza. Ngasa mtenzi wa kudeal na customer wengine ni ngumu. Lakini customer is always right, ndio? Bana, ujamaliza bana. Eh? Ndogo, bado sijamaliza. Lakini niko na idea moja. Idea gani? Isipokuwa kuna watu wengine. Inje kuna watu wengine bado kama wanne hivi. Wanne? Eh. Ebu chukai kisu. Shika hata kuogopa ni nini kinodia? Ndogo, kisu na nini? Fanya hivi. Eh? Sinasema kuna watu wengine wako nyuma ya ujamaa. Eh, wanne? So niko nataka hivi. Eh? Jumi niko na haraka. Niko nataka ukate kichwa yangu, ubaki ukinyoa. Eh? Alafu nitakujia baadaye. Sindio siko sawa? Wewe kata kichwa wangu ubaki ukinyoa. Alafu nitakujia. Uko sira sio? Sindio. Nikata kichwa chako nibaki leo nikinyoa, utakujia baadaye. Hey, hey, hey. Kwani usikia unasikia kizungu gani? Ama unasikia lugha gani? I'm saying like this. Take my you cut my head you keep it here, then you shave it I will come for it baadaye. Simple. Mbona unashtuka? Ndio ni bangi umevuta ama ni nini? Mimi si bangi. Eh? Na kuombe hivi, which you are not understanding the language that I'm speaking. I'm telling you that this way, eh? Take my head, you cut it, you put it here. Then you shave it, I'm coming for it, kwa sababu niko na shughuli zingine na hapa chini. Jumbe kusema kwa mimi siwezi kaa hapa ningoje umalize kunywa ujamaa. Hata unywa hata watu wengine tena tena wanne. Mimi siwezi. So ni uchangamke, haraka haraka harakisha. Uko normal? Uko normal kweli ndongo? Mimi niko sawa, huwezi? Ah, siwezi kukata kichwa. Hauwezi? Siwezi kukata kichwa. Na si ukae. Kwenda. Kana kinyozi yako hata. Kwenda mimi si muwaji. Toka hapa. Kwenda hapa, kwenda huko. Sitaki kutoka kinyozi yako tena. Mimi nani? Fala wewe. Kwani kwa hiyo kinyozi watu wao wanakatoa vichwa kama wako na haraka alafu wanakuja baadaye. Sasa wewe customer, eh? Wewe ni swali gani unauliza? Ni vile nimeona huyo ako na haraka ni kama. Mimi ni mtu kama ndogo. Na dile watu gani kwa vile? Hata kazi sasa ile yote ikae. Hey, kinyozi bana, watu wanakata vichwa.